Kwema. Mshukuru Mungu, mambo vipi? Namshukuru Mungu. Upo? Nipo. Basi sawa. Tuanzie hapa just in case kwenye visiwa vya Marasha. Karafuu Derby ilipigwa pale. Mbungi ilipigwa kweli kweli, na kile ambacho tulichokiona kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tunaweza kusema kuwa Simba Sport Club wamepiga hatua kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kwa namna ya uchezaji. Tumekuwa tukizungumza ni katika mwendelezo wa kuamini project ambazo wakikabidhiwa makocha au wakufunzi kutoka Afrika Kusini, hizo ndo huwa faida zake. Wamekuwa na mitaala mizuri sana ya kuweza kuvifanya vikosi ambavyo watu wanavifikiri vya kawaida na kuwa vikosi ambavyo vya kiushindani, kuwafanya wachezaji mmoja mmoja ambaye pengine alizorota kiwango chake na kuboresha kiwango chake, kuimprove viwango vya wachezaji mmoja mmoja na timu kiujumla, kuwafanya wachezaji ambao wana potential lakini haioneshwi kwa wakati na kuvileta viwango vyao kuwa potential ambayo inafanya vizuri kwa wakati. Hiyo ni faida ya wakufunzi au walimu kutoka wapi? Afrika Kusini. Na kama una kumbukumbu nzuri, msimu wa 24-25 Simba walikuwa na Fadlu Davids, si ndio? Unayakumbuka ambao tulikuwa tukiyajadili kuhusu Fadlu Davids? Nilikuwa nikikwambia jinsi ambavyo Simba inaenda, watu wakijitetea kwamba ni timu ambayo inajijenga, lakini ilikuwa inakuonesha kila siku jinsi ambavyo ina improve nini kiwango chake, si ndio? Week in week out, day in day out, year in year out. Lakini ukirudi kwenye historia sasa ya Steven Becker, toka alipotokea mpaka baadaye Stellenbosch, ni kocha ambaye aliitoa Stellenbosch kutoka Championship Afrika Kusini, yani ligi daraja la kwanza, mpaka kwenda ligi kuu, na hakuishia hapo tu, aliipeleka mpaka nusu fainali ya kombe la shirikisho against hawa Simba, na beki wake yule wakati ambaye Toure, si ndio, ambaye yuko pale anasema anacheza na anazima na Rushain, si ndio? Lakini ukimfanya vizuri ukamkumbuka kocha Steven Becker, Steven Becker ni mshindi wa makombe kama ni mawili au matatu ya michuano ya ndani ya Afrika Kusini. Nadhani ni MTN, sijui ile MSN, yani kuna kombe lao mule ndani la kiushindani ambayo kashayabeba kama mara mbili au mara tatu makombe ya ndani. Akuishia hapo, nafasi ya 6 kwenye ligi PSL kwa maana ya Afrika Kusini. Nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika Stellenbosch yao, si ndio? Lakini nafasi ya 6 kwenye ligi kuu nchini Afrika Kusini kutoka Championship ni improvement nzuri sana. Amekuwa akiwafanya wachezaji waonekane na potential kubwa zaidi kuliko vile awali ambavyo watu walikuwa wakiwaona. Ndio maana ni alivyokuja tu, na kwa sababu tayari Stellenbosch ilikuwa historia yake iko pale, nilizungumza hili. Matole TV shahidi kwa maana kubwa kuliko, lakini Sports Point shahidi, na nyinyi pia ni mashahidi kwenye hili, wala halina kificho. Amewakuta nyota wa aina gani? Na ndio maana unaona kilio changu kilisema kama Simba wangekuwa wana vision kama klabu sasa kuelekea ni project hiyo, si ndio? Ya mpango, na kwa sababu unavyokuwa na project lazima kuwe ni vision ambayo ya muda ya mbali hivi. Sasa ili uifikie hiyo vision lazima uwe na mission hizi ndogo ndogo kuifikia mission. Na plan yako ni ipi? Na kwa plan yoyote lazima kuwe na long term plan na short term plan. Short term plan ilikuwa ni ipi na long term plan ilikuwa ni ipi? Ndio ambapo nikauliza Simba mwaka jana walikuwa na vision ipi? Kwa sababu kama vision kwangu mimi niliona ni ya muda mrefu ya Marine Fadlu Davids. Yes. Mtasema bwana mbona unang'ang'ania hilo? Yes, lazima ning'ang'anie kwa sababu leo angenufaika mara hizi mbili. Chukua kwangu bro. Jean Charles Ahoua ni mchezaji mpya katika wachezaji 16 waliosajiliwa msimu wa 24-25. Msimu ambao alikuja na Fadlu, si ndio? Manake ni vision ya Simba, project ya Simba. Ateba Lionel Christian, project ya Simba. Steven Dese Mukwala, project ya Simba.
Utaniambia Kibu Denis Prosper alikuwa tayari ana force kuondoka, sawa. Shabalala ni mwendelezo wa project ya Simba ambayo ni ya muda mrefu, kipindi cha kina Osems, ambayo saa hii ndio ipo kwenye prime, yani ile baa ya juu hapa, na wenzie Kapombe ambao ndo wanafika kama Kapombe anayoyoma hivyo mwishoni. Yes. Rushaini yupo kwenye prime, lakini majeraha ndio alomfanya akose nafasi ya mara kwa mara Mamelodi nini pale Sundowns. Shemalon Fondo shida ilikuwa nini? Shida ya Shemalon Fondo. Yani kwa nini ameondoka? Utasema kocha Beka kaleta beki wako kwa sababu hajakuta hiyo beki ya kucheza na Rushaini. Kwa sababu ya mitaala ya Afrika Kusini, kwa sababu ya mitaala ya Afrika Kusini. Ndio maana unaona Abdulrazak Hamza alienjoy kucheza kwenye mitaala ya Fadlu Davids. Kwa sababu Abdulrazak Hamza ametoka Afrika nini? Kusini. Mitaala yao inafanyane? Inafanana. Ebu ni ndio, ebu ni sio? Sema ebu ni ndio. Hapo ebu ni ndio. Sawa, Abdulrazak kapata majeraha. Wapi uliona duniani tangu dunia kuumbwa? Sema dunia kuumbwa. Dunia kuumbwa. Timu imetoka fainali ya michuano ya kimataifa. Imekuwa first runner kutoka nafasi ya 3 ya ligi mpaka kuwa mshindi wa pili. Imetoka kushindwa kufika toe to toe na bingwa ambaye bingwa alikuwa anachukua ubingwa bado mechi 3-4. Yanga amefanya hivyo misimu 3. Lakini msimu jana Simba kafika na Yanga mpaka hapa mwisho. Ikawa kama finali. We good? Kutoka kuitwa mwaka robo michuano ya kimataifa mpaka finali ya kombe la shirikisho. Kutoka 2022-23 msimu wa 22-23 top scorer alifungana Saidon Tibazonkiza na Fiston Kalala nini pale? Mayele. Thank you very much. Ukamleta Jan Chazi hao wa miaka 3 baadaye 2.5 akaenda kuwa top scorer. Kiungo mshambuliaji. Haya ni maendeleo ya mchezaji mmoja mmoja. Kumfanya kuwa best contributor. Best contributor. Yani amecontribute magoli mengi zaidi, yani kwa assist na magoli kwenye ligi yenu. Kutoka Aish Salum Manula, sema Air Manula. 2020-21 huko zamani mpaka 24-25 kutoa top keeper ambaye ni nani? Kamara Pinpin. Hivi vyote huwa nimevizungumza mwaka mzima. Project haihusiani na kocha. Kocha analetwa kuingia kwenye project yenu. Yani timu lazima iwe na project yake. Timu ni taasisi. Taasisi. Simba hata leo akiondoka CEO Zubeda, akiondoka Ahmed Ali kama afisa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kama alivyoondoka Sunday Haji nini pale Manara, Haji Sunday Manara, si ameingia Ahmed Ali, anatakiwa aingie kwenye project ya Simba, ndio inamuhitaji aingie kwenye hiyo structure yao ya muundo kama afisa habari au meneja wa mawasiliano, anaingia kwenye project yao. Sisi tuko hapa, mpango wa muda mfupi ni huu na mpango wa muda mrefu ni ule. We good? Hiyo ni taasisi ambayo CEO ashabadilishana mara nyingi tu. Shakuja ule Burundi, sio Mnyarwanda, kashaka Zubeida, kashaka Babra, kashaka Senzo. Hiyo anaingia project inafanyaje? Inaendelea, inakuwa. Unaona kunavyotanua kutoka huku. Umeelewa? Hiyo ni project ya klabu, structure ya muundo uongozi wa klabu, plani za klabu fupi na ndefu. Hiyo Fadlu alitakiwa, yeye alisema kuna baadhi ya nyota ambao wanahitaji waongezwe kwenye kikosi. Haikuvunja, mimi nakataa kuna kocha leo hii hapa kwenye ardhi Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki na Kati, asiyehitaji huduma ya Shabalala. Hayupo. Yani Shabalala alitaka kuondoka kwa nini? Maslahi. Je, ni sahihi kwa Shabalala kutaka maslahi au sio sahihi? Kwa sababu ya ubora wake. Class is permanent, form is temporary. Ameseti standards, amekufikisha fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
ameshakupa mafanikio ya kutosha. Huyu ni nahodha wako, backbone ya timu. Ndio maana Yanga wamefanikiwa kuichukua hiyo. I'm sorry, yani Mungu anisamehe tu. Kapombe na Shabalala, nani kesho? Kapombe na Shabalala, nani kesho kwa umri wao? Kama issue ni umri, nani wa kesho zaidi? Nani anakuhakikishia kucheza muda mrefu zaidi kutokana na umri wao? I'm just asking you. Wajibie hao mashabiki wenzangu ambao tukiongea tunaonekana tuna labda pendelea kitu fulani. Shabalala ni future. Bado atakuwa. My dear brother, yes. Kwa sababu kwanza, moja kati ya nyota tulionao wa Tanzania ambao hana tabia ya kupata majeraha ya mara kwa mara. Anakuhakikishia afya ya uwanjani, game time, si ndio? Ukuaji, kuendelea kukua, kuimprove uwezo wake. Anazidi kuwa kiongozi mkubwa, pambanaji. Talent alionayo huyu, kashai kuletewa Tanzania hii wachezaji zaidi ya 9 kuja kuwaonekana ndio warithi wake. Na kukumbusha kidogo, sendi zamani sana, kashai kuja Gadiel Michael, tukaambiwa ni Shabalala wa baadaye. Yasin Mustafa tukaambiwa wa Shabalala wa baadaye. Sina uhakika na David Luende nani mkubwa kati yao, lakini hata Luende pia alinyang'anywa basi namba na Shabalala. Ukumbuke hapo ndani kashakuja Pasco Msindo, kashakuja huyu mwenyewe aliyekuepo sasa hivi Kibabage, kashakuja Mligo. Yani hao wote wanaambiwa Shabalala wa baadaye. Hawa hapa watamuacha Shabalala uwanjani akiwa na ubora. Na ni Justin Kesi. Sijamaliza. Hiyo inakutafsiri pia upande wa kulia. Washakuja kina Juma nini yule alicheza Yanga? Juma Shabani. Juma Shabani yule ni Mkongo. Alikuwa captain Yanga kabisa. Ajaza maji sana. Mnyamani. Juma Abduli Mnyamani. Tuambiwa Kapombe wa baadaye. Kashakuja Hassan Kesi, kamwacha Kapombe nyota. Kashakuja sijui Kibwana Shomari, naye huyu anacheza huku na huku ola. Yani hawa watu, Israeli Mwenda of course. Hawa watu bado huduma yao inahitajika wapi? Kwenye pitch. Kwa hiyo unatakiwa ufikirie kwamba kama hawa bado hawajaguswa, tunza hiyo mali. Shemaloni Fondo amecheza msimu wa nyuma yake na Henoki Inonga nini pale Baka kama namba 4, yani kiungo, beki wa katikati anayetokea kushoto ni namba 4. Beki wa katikati anayetokea kulia ni namba 5. Lakini kwa sababu ya exposure na experience alionayo Shemaloni Fondo, Fadlu akaopt kwa sababu tayari Abdurazak ni mzuri zaidi huku, basi Shemaloni saidia namba 5, lakini hakuwa namba 5 per se. Kama umempata Rushain, weka Rushain namba 5, subirie Shemaloni Fondo, tayari ungekuwa na ile backbone yako, umeongeza nani? Rushain pekee. That's why Yanga project yao ilivyokuwa inaendelea kukua, Nabi aliongezwa Yanga na aliongezwa Baka akaja kurepress Bakari Nondo Mwamnyeto. Dickson yupo, Juma Shabani alikuwepo, baadaye anakuja Yao, anaingia kwenye mfumo huku wamepita kina Lomalisa, kaja Boka, wakamchukua beki bora namba 3 wa nchi ambaye ni Shabalala. Hiyo ni kuboresha project. Yani project sio ya kocha. Kocha anakuja na falsafa. Project anaikuta. Project jamani inatengenezwa na technical director na management ya timu. Bwana, sisi kama timu yetu project yetu ni hiki. Yule technical nini director, mkurugenzi wa ufundi. Mchoro mzima wa timu yetu, vision yetu ni hii. Kiufundi, yeye ni boss wa kocha. Kiufundi. Yes. Niendelee. Namba 6 yupo Kagoma. Namba 4 wake hayupo, namba 3 wake hayupo, namba 5 wake hayupo. Kagoma hawezi kuwa yule wa mwaka jana. Anacheza finali. Mbaya zaidi, Fabrice Luamba Ngoma namba 8 yake pia haipo. Backbone yote umevunja. Unakaaje mgongo una? Uti wa mgongo hamna. Unakaaje wewe? Si unakuwa kama utumbo wa bata? Uwezi ukakaa. Thank you very much. Unaona haitoshi, unavunja na namba 10 ambaye ni best performer msimu uliopita wa Simba, ambaye tunamzungumza nani? Jean Charles Ahoua. Lakini kipa bora wa ligi amepata majeraha. No doubt. Bakia na beki yote ya kati ndio wanaendeleza ile nini? Project.
Mimi naamini kocha Fadu hajamfukuza Sheikh Malone. Sheikh Malone ameshindwa kutunzwa na Simba. Na uhakika Shabalala hakufukuzwa na Fabrice na Fadu Davids. Simba wameshindwa kumtunza Shabalala kufikia terms zake. Fabrice Luamba Ngoma msimu wa 23-24 alionekana hakumaliza vizuri. Na hakuna aliye expect hapa kwamba mtu kama Mavambo angewekwa nje na Ngoma. Ngoma ali step up. Watu Ngoma kakua bwana. Ngoma kaamua kuonyesha uwezo wake bwana. Ngoma ametuliza timu akawa kama kiongozi, tuliona hata michezo ya kimataifa. 24-25 Ngoma ka step up. Mbakize kama umeweza kumrudisha Chama. Chama mtoto, si mzee. Muache Kagoma, calmness yake tayari alikuwa ni backup nzuri ya kumsaidia Kagoma flow, si ndio? Wanaanzisha vizuri build up ya Simba, jinsi ambavyo ukubwa wake, uzuri wako kucheza duels balls zile kwenye defense, jinsi anavyoanzisha mashambulizi. Hebu niambie, una Fabrice Luamba Ngoma, alafu juu yake kiduchu hapo kuna Maurice Abraham kama namba 10 au Jean Charles Ahoua, alafu huku Libase Gay, huku Aura. Alafu wewe uniambie Mwalimu na Ateba. Yaani Mwalimu huyu na Ateba amefikisha goal 10 plus na mwenzie Steven Dese Mukola amefikisha goal 10 plus. Wachezaji wawili wamekupa magoli 20. Wewe unaniambiaje hiyo timu unaivunja, ma striker unaondoa? Unaondoaje? Inakuwa ngumu. Hao wanacheza nafasi hii, wamepokezana, wamekupa goli 20 kwenye position hii. Wewe bwana ukishindwa kutunza backbone. Sasa Yanga naitolea mfano ili uone wapi ambapo napoongelea mimi na sifa nazozitoa kwa Beka. Na nimekuwa nasifia makocha wa Afrika Kusini. Yanga backbone yao toka 2021-22 ipo mpaka leo.